Hi guys, my name is Moise Basinza, and once again I'm here with a very short tutorial. There is something I've learned like in the past 2 or 3 weeks. I've learned something very small, and I would like to share it with you so that you can learn. I would like to see us growing together. Hakuna need ya huyu ako juu ya huyu. Mimi naweza penda sana nione we are equal, we are growing together. That's my happiness. So, I will play it and then I will break it down ndio kila mtu akoe able to learn. Inaenda hivi, ni exercise inakusaidia for speed and then fingering sana sana. Inaenda that's the exercise. You see? And then, kuichukua slowly, ndo learn. Make sure before unaenda, before when the step ingine, make sure ya kwanza iko clear. Make sure the first one is very clear. Like, unaona vile nachukua hii. Make sure vidole zako zinasonga the same way vile zangu zinasonga, because hiyo ndio right fingering ya kutumia kama unataka kumove. Unaweza icheza vile unataka. Kuna so many ways za kuicheza, but ukimove hivyo, una move vizuri na inakusaidia kupata the next one, and then inakusaidia kubuild speed yako haraka sana. So, nikicheza nakumbuka vidole zako zinafaa kuwa hivi kwa bezi. Hii ndio position ya bass player. Like, kila fret iko na kidole yake. So, zinafaa kuwa hivi. Kiangalia vile zangu zimepangana, kila moja iko na fret yake. So, nikicheza, vitu zote zenye zinachezwa kwa hii fret, zinachezwa na hii kidole. Vitu zote zinachezwa kwa hii fret, zinachezwa na hii, same thing na hii. So, ni rahisi sana, ukimove the other side, maintain the same position, ndio ucheze hii kitu vizuri. So, inaenda. Unaona? Hata nikimove na same fingering, inanisaidia sana. Like, so, unaona, inarahisisha kazi ukimove the same way. Unaona, nikimove hivi, bado position yangu inabaki the same, inanirahisishia, naweza move. Yeah, so. Ndio hiyo. So, wewe mwenyewe utagrowisha speed yako vile unataka. Kama unaweza fanya better than this, tizi na metronome. Mi yangu sana sana natumia, saizi niko 115. Bado na grow nayo. So. Sorry. So, unaweza panda kwa. So, si lazima ati ikuwe hapa peke yake. Wewe mwenyewe unaweza growish. Hata ukienda kwa ya gani, kwa kigani, ni the same. Same. Aya, go practice and ukiipata, post tuone. Ama kama uko na kitu ingine ya ku share na sisi, do it. We are here for each other. Nobody is better than another one. So, we are growing together. Thank you. God bless you.